Hapa ndipo umegonga ndipo mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi cha Chicha hapa ndani ya Y254 TV. Niite jina langu Ken Relbis. They call me, I call me, and you call me Patricia Muriuki, and on social media Chitchat at Y254, and you can also reach me at Patricia Muriuki. I go by the name Eve Nyaga, and I have said many times before, this is the only show where you can get the juiciest gossip, the latest movie trailers, and the newest music releases. Kama wanavyoniita Baden Flizo. Nakisha kwamba stories ambazo nakupa, zikiwa na ladha ya aina yake. Kabisa mpenzi mtazamaji, kama ulivyotazama umeona kuna Baden, kuna Patricia na vilevile kuna Eve Nyaga ambaye kando yangu hapo kushoto, sio? Mwanzo mnapendeza sana nyote na shukrani za dhati pia kwa kuja. Jopo ambalo unajua tukihakikisha kwamba tukichanganua masuala ya burudani ambayo tuko nayo hapa leo, watazamaji wetu watakuwa wanapata raha. Cha kufanya tu, chukua kikombe chako, tia maji ya baridi, tia ice cubes kidogo, ama chukua sharubati yako kama ya karakara ama ni ya maembe, jiburudishe. Kama una mpenzi wako au mashikaji wako wako, tuambie unatazama kwa wapi. Kupitia ile page Patricia nikwambia ni Chicha tu Y254. Kuna post ambayo iko pale. Tuna picha yangu, tuna picha Eve, tuna picha Patricia, tuna picha Baden. Kiufupi picha yetu wote. Achia comment pale na utume unatazama kwa wapi. Top to top. Kuna mambo mengi ambayo yamejiri na sijui kama mko tayari. Sijui kama nyinyi mnayatumia. Unapenda dawa ipi wewe? Ya meno. Dawa ya meno. Mm-hmm. Wewe unatumia dawa ipi? Ya homa tu wakati niko na homa. Bado unatumia ipi wewe? Motindum. Na kila mtu ana dawa aina yake. Una mende zimejaa kwenye nyumba kama. Ukisema hivyo hata watazamaji watashtuka. Lakini kuna unajua kumekuwa na kitu ambacho kikubaliwa sasa hivi. Kuna madawa ambayo yamekubaliwa humu nchini kutumika, kama sigara imekubaliwa, kama pombe imekubaliwa, lakini bangi haikubaliwi nchini Kenya. Lakini katika mojano fulani ambao kutopizwa ni ambaye ni mfukaji hapa Kenya, alikuwa katika mojano fulani na kaweza kuzungumzia vitu vya madawa kulevyo, hususan akazungumzia bangi na akasema kwamba angependa sana bangi halalishwe hapa Kenya. Akasema kwamba hata kama bangi italalishwa imaanisha tutavuta ovyo ovyo, sababu bangi na manufaa yake. Kuna watu ambao wanatumia kama dawa, kuna watu ambao wanatumia kwa chai, na kuna watu ambao wanavuta. Akasema mwisho wa siku yeye anaitumia kwa chai, na akasema akitaka kutumia bangi aitumie ama umu injini sababu ikubalie, lakini inabidi anasafiri mpaka kule Los Angeles, huko kule Amsterdam, kutumia basi ile bangi kwa chai ndani. Na pia ukiangalia vile vile hapa ni Kenya, ukiangalia Uganda kuna msanii anajulikana kama Vampizo. Ni msanii ambaye pia kule Uganda amekuwa kilalamika sana, anaomba kwamba bangi pia ikuwe legalized. Ni kitu ambacho mimi sikielewi na ninakosa majibu, lakini sababu niko na nyinyi nadhani nitapata majibu. Tuanze na wewe Patricia, unatabasamu na furahi, naona ni kama hili swala kabisa uko tayari kuliangusha. Hebu tuambie unaona vipi. Okay, you know this is a drug na iko na effects zake kwa mwili. Naam. But there are states in America whereby it has been legalized because inasaidia watu wengine. It's like there's the medical marijuana or something. Naam. So, okay, I wouldn't say ati ikubaliwe because itaumiza tu watu. At the end of the day, let's mind about our health and all those things. So ukisikia aliambiwa hivyo nadhani kutopizwa alikuwa anaambiwa, lakini subangi inaumiza watu wanakuwa machizo, wanakuwa mawendo wazimu. Kutopizwa akasema ni mtu yupi ambaye ashajitokeza akasema kwamba ameonekana kwa sababu ameona. I've seen it. I've been affected. I've seen it. You have been affected. Yeah. You know, there's been infected or affected. Hebu tuambie basi. But as in I've seen people around me. Oh, si wewe mwenyewe binafsi. Not me. You should have made that clear from the beginning. Clear na mimi. There's been infected and been affected. So we have been affected, I mean someone close to me. I've seen someone really go to hospital because of using the drugs, so I wouldn't support it. Wewe kabisa hivyo unaonaje? Watu wapige mioshi. Rege zingia kilini watu wa biashara hapa. Unajua pengine tutafungulia watu wa biashara. Sasa hii biashara ina gani seriously tunafungua? People will make money. Yeah, hapa amefikia kama people will make money. It's not good to make money while you're destroying lives. Hapa hajafikiria kama hivyo. Hapa amefikia kama nyaga. People will make money. Hapa amefikia kama nyaga. Hey, hey, kama nyaga. Hey, watu mnachoma vitu. Ni pesa hii, besha. Besha. Bado unasemaje? Okay, akilegalize. Miss, okay, sitasema sioni shida na pia sitasema ni shida because wakilegalize kuna watu ambao wanaitumia. Kama wewe vile unaona sio bora kutumia bangi, hata ikilegalize sio eti umelegalize utaenda kuinunua. Vile unajibeba wewe mwenyewe inaweza fanya kama ulikuwa unatumia utaendelea kutumia. Unaona venye iko sahi bado hajalegalize ndio inafanya, unaona hata wanatumia njia za kando, unasikia sijui wana
kutumia panya roots kupitisha hizi madawa, but ikiwa free hata watu watashughulika nayo. No, when it becomes true, though, imagine, it might be true. When it becomes legal, tulisikia hata mwenyewe when it becomes legal, then if I want to sell it, I don't have to pitia nyuma, then it's as in the flow is free. The flow is high in the market. But so then it exposes more people. Okay, sana. You see, there are problems with this. More people. Angalia from this aspect, let's even look at ngoma imebaniwa. Ile time, Sauti Sol walitoa song ya Melanin. It got 3 million views in less than a week. Jime, wameiban. So if something is not banned, people don't even give a damn about it. How atashughulika nayo? And that is what but I'm when saying. It's not yeah, legal. That is what I've said. If it becomes legal today, the flow is high in the market, which means more people are now exposed to it and more people will want. Sababu vitu zingine watu wananzanga tuna like let me try it out. Will not want. Will want. Shisha ilikuja watu ikajazo kila mtu alikuwa anaipiga unasikia shisha nzuri sijui na pack sijui ina flavor sijui nini mimi sijui sijatumia. Unajua unasema ina maflavor ushanielewa. Mwisho sio kusema na maflavor unapata mtu anasema hebu nionje basi mimi napenda nanasi sana. Acha nijaribu ya nanasi. Napenda machungwa sana nijaribu ya machungwa. Mwisho siku tusikie. Mwisho siku ya hivi tupata watu wanavitumia. Mwisho siku unapata watu leo wanakula. Bado bangi inatumika kupitia kuna makeki ambazo za bangi kuna kukisa ambazo za bangi. Mtu kama vile ndani mwisho wa siku iachiliwe kama watu ambao wanatumia watumie mwisho wa siku mtu kama afikishe 18 yeye kitu pale mtu afikishe 18 kama pombe no kuna vitu vingine hata kama kunaweza kuwa na njia nyingine wanaweza jaribu ku reduce ukali ama bangi. This is natural because people always kitu kitokea wanaangalia the negative side of it. Amwezi fikiria muangalie kama kunaweza kuwa na unajua hii conversation is beyond us by the way. Ana mimi hata sielewi kwa sababu nikianza kufikiria hivi nasikia kama kili inaruka hivi yani. Nasikia kama mwili unachemka mpaka na sweat. Mtazamaji tufanye very simple. Nasikia ni kama jasho linatiririka hivi mgongoni. Let's see what our fans have to say about this. Kabisa. Patisha hebu tuwape nafasi washabiki bana. Yeah, sure. Wa nini? Waambie tu wanachia pigo. Just comment on our social media that is Facebook and Instagram tuambie do you think that Kenya should make bank legal and why? Siseme tu yes and then you don't give us a very good reason. So, yeah. Kupitia page ya Y254. So, yes, chit chat at Y254. Yeah, yeah. Top to top. Patricia, ati Blacky na Virginia wamfanya nini tena? Okay, so last year, to 2018, time ya mapenzi, msimu wa Valentine. There's this wedding photographer anaitwa Mushiri Frames. Yeah. And alikuwa anataka kupea opportunity a couple that loves one another but they cannot afford to maybe celebrate Valentine's in a special way. So he decided to go with a street couple, that is Blacky and Virginia. Na watu walifanywa makeover, trust me, it was extreme makeover and it was an amazing thing. This wali trend wakaenda interviews in different they went for interviews in different media houses and unajua wa Kenya wana I love Kenyans because Kenyans have a lot of love wakawachangia do some bought them household items and then there's a tour and travel company that sponsored their trip to Diani for I think a week or two. So watu wamejibamba sana. But the sad thing about this now, these people are back on the streets of Nairobi. And there are different comments from different people. The managing director from the tour and travel said that tumelipia watu rent ya 6 months. We've tried looking for jobs for them, but it's like aitosheki. And the thing with life is that someone cannot take you and help you for life. I will start up and then you have to lazima werevuke sasa pia kwa mjanja unze kutafuta. So they're back on the streets and I think if you try to help someone aski kama anaweza saidiwa then muachane because there are rumors that the lady sold household items of worth 200,000 after wabepewa simu the next day she sold it. So I just think there are people who cannot be changed, there are people who cannot be helped. So I don't know what your thoughts are. Walikuwa wamepatiwa jobs ndio they had been kuna mtu ametoka sijui Bomet County alikuja akamwambia yule bamdogo Blacky vipi njoo nikupe kazi hiyo same nasikia Blacky akakataa. Yeah, akakataa. The lady was already gotten a job as a cook somewhere. Mimi mwanza kikubwa si tunaongea kwa madharau ama kwa chuki ama kwa machungu lakini mwisho siku kuna watu naisi wabaki sehemu aliyopo. Kama mtu anauza duka usimfungulie supermarket utaharibu. Acha tu auze duka. Kama mama anauza mboga za mboga budget yake ni shilingi 200 acha baki na hiyo shilingi. But there are people who like shit and take advantage. Kwa sababu ni mtu I feel they would have taken advantage of the opportunity. Mimi niliona walikuwa wanasema eti sijui hiyo tour and travel they were taking use of them. Au.
Let me tell you, kila mtu akona. Kila mtu ana story yake unajua. Every kila time there is something like this, you remember the 100 bob couple? Yes. Yeah. Companies will want to jump on this deal, yeah, for their PR. Well, it's gonna but at the end of the day, wao umesaidika. Wachana nao wenye watata PR. Take advantage of it. Kingine hiyo jina ambalo umelipata ile black yake kwa shafungua kama ni Instagram page, Facebook page ili kufanya matangazo. Angekuwa mimi ni ambassador matokora hapa leo. I wish someone could just come and take me. I decided to do all this amazing things for you. And up like a street, mwende na Kendall Beast. Ken, mwende paka pake makaki dogo. Chukuliwe tu, akitufanyiwe hizi bitu. Mazee ya zakafu. Let me tell you, opportunity comes once in a lifetime. Yeah. Na yao, to be honest. Imepita. Imepita, mnajua, mwisho siku wa wanasema. But mnajua, at the end of the day, we don't know their story. So let's not be so. No. Si mungoje kwanza ni mali. Why would you go back this? You don't know people's stories. We don't know. We are judging. We are taking time to judge them so harshly and we don't know what took them back. Yeah. Pengine hata ile kazi walikuwa nafanya, maybe they are being mistreated. No. You don't know. Nah. Until you hear the other side of the story, nah, that is when you decide and make it. Wakenyo alichanga do. Iyo do si wangefanya nayo kitu. Where did the money go to? Okay, mwisho siku hivyo navosema na dhani kidogo nitamuunga mkono. Yeah. Mwisho siku navosema wa Kenya. Patricia, usisikie vibaya. Niko nawe bado. Kiakili kiroho niko nayo. Oh God, tena kiroho. That is more special. Yeah, kabisa. So, unajua kinakuwa hivi na kusupport kwa nini? Ukiangalia unawezapata mwisho siku wa Kenya umetoa hela wamechanga, lakini zile hela maybe hazikuwa zinaenda kwao direct. Utapata kuna watu ambao wanazichukua na maybe wao wanataka kuhakikisha kwamba wamepata zile. Sababu kwa nasoma story same fulani na ilikuwa inasemekana kwamba vijini ama black people wanasema kwamba walilipwa rent tu ya miezi minne. Mm-hmm. Kisha mwisho siku wakaacha hivyo. Hawajui wanzia wapi kufanya nini. But then you have if someone comes today and pays my rent for 4 months. By the time the fourth month is coming to an end, I'll know where to get more money. I'll plan myself. Pia yeah, wako kanseliwa maybe. So I mimi hapa ni kama kwa mfano black hata mtazama kipindi sasa hivi. Tuseme kwa mfano black unatazama kipindi sasa hivi nakupa ushauri wa bure. Ushauri ambao utapata mimi poto. Huu ushauri ungeulipa kama milioni moja. Ushauri ambao utafanya vipi? Wewe una uwezo tayari. Kuna machokora ambao wanakuangalia na wanakuona kama mtu ambaye ni kioo chao sasa hivi. Mbona usichukue nafasi hiyo utafuteni kama ni watu ambao wadhamini watakusupport, ukue kama mkubwa wa machokora uanze kusaidia machokora wenzako. Mwisho siku utakuwa na ile na mwisho siku utasaidia machokora wenzako. Ni ushauri mbovu mita wapi? Okay. Spoken like 10 men. Au vipi? Okay. Situmalizie hapo tuingie na au vipi? Mtazamaji kama una kitu cha kuchangia kuhusiana na story ama ushauri ambao utakumpa Blacky, sababu in case atakuwa anatazama nitahakisha pia atakuwa anatazama kipindi, achia comment katika page ya Chicha 254. Tumeo tazama kwa maoni yako ni yapi? Na Blacky unampa ushauri upi? Tukirudi hapa nchini Kenya, kuna janga kubwa la njaa Turkana. Yes. Inasemekana kwamba watu wamekufa lakini serikali imejitokeza imesema kwamba watu wajafa. Mm-hmm. Lakini tusizungumzie sisi kama wanasiasa manini, keshughulika na burudani. Ukiangalia katika burudani kama kuna mgawanyiko sasa kuhusiana na ile swala. Kuna timu ya Kodhe ambayo imetoa paybill number watu wafanye mchango kwa ajili ya kupewa watu chakula Turkana. Lakini kuna timu ya Pioni tu ambayo inasema kwamba mbona ni kazi ya serikali kufanya kazi ya kualisha watu wa Kenya wasitoe hela zao mfukoni wasijiumize kufanya michango. Sasa niichangie kwanza sababu mimi nikaweka nitazungumza labda nitafukuzwa hapa na sitarudi tena. Acha tuanze na baadaye ni pale. Okay. Naam. Kuhusiana na hiyo story. Naam. Ni okay, sasa pande moja. Naam. Tunafaa kuachia nini? Tunafaa ni jukumu letu. Naam. Lakini pia unajua saa hii na hii kesi ya corruption venye iko juu. Mm-hmm. So kila mtu saa hii akili yake anasema hizo pesa za corruption mbona zisiwekwe huko? Mbona zisiwanunulie hao watu? Sasa unaona saa hizi what is Kenya nazunguka saa hii kwa government inafanya saa hii wanapushiwa. Pia tukiangalia pia on our side ni vizuri pia some humanity at least tutoe, but sasa hiyo pay bill it depends who is handling it. Na tunafaa kama inaenda kupewa kiasi fulani pia tunafaa kuelezewa sababu sisi ndio tumetoa, tunafaa pia tupewe account of what is going on. Maneno zako usitaki kujua imetoka ngapi ama imefika ngapi, kikubwa cha mwisho wa siku huona tu kama ulitoa 100 hata kama unakula ndazi ya shilingi 20 kikubwa umekula, sio kikubwa ndio hivi unasemaje? This is a very very sensitive topic. Yes, siogope but miki dogo nina side na kina P unit. Mm. Because Kenyans are loving, like Patricia said. Yeah. We are full of love. Yeah. And people will come out. Yani ukitaji msaada watu watakusaidia big time. But there is no way sisi tutatoa pesa yetu and we keep tunakatwa pesa each and every day.
And hii pesa, allegedly, kuna inaenda kwa mifuko za watu, wenye wanafaa kuwa wakitusaidia, so that people don't go hungry. Unajua? Mm. So, sisemi watu wasitoe pesa, but just take a moment and think about it. There are people... Cheza kama wewe. There are people who are supposed to be helping that those counties zenye zina starve. But they're not doing their job. Sasa, how are we supposed to come from kwenye niko, mimi nimetoka Nairobi, nitoe yenye niko nayo kidogo na nina struggle, while kuna mtu mahali, mimi sijasema ni nani na sijui ni nani, anachukua tu pesa anaweka kwa mfuko. It's not good. Yeah. Hey, Patricia, unasemaje? Ni swali hili nimeingia kabisa kwa kwenye mizizi. Wenye tu hivyo amesema, this is very sensitive. And for me, in story as in, you think about it and you're like, okay, so why do I go to the ballot and elect someone? Why do I vote for someone? Because time in Caribbean, time in election and all these things, these people go to look for those votes in those same counties. But sasa ikifika time, our watu sasa, there's anger. You'll come out here and say no one died, and someone else will come and say, literally someone died. We see disturbing images on social media. So mine as a sema, it's two way. I support that Kenyans are so loving. But pia, why don't those people play their part? Lazima kuna, how many Kenyans right now, ni maidingapi kwa maybe different counties, farmers have a lot of produce that they don't even know where to take. Yeah. So they go and buy these things and then take them to these people in Turkana. Kabisa. That is all I can say. Yani, but then, because we are human, whether they do it or not do it, you'll always find it in your heart that I want to help out. So but we zika tuone watu wetu wanakufa and all these things. And because we are so angered by our politicians or our leaders, then we don't do anything. So I'll just tell Kenyans, go out there, do what you can. If it's, trust me, 100 bob can do quite a lot. No one is asking you to give 10,000. At a 50 bob, where to matuku your pay bill? You never know what it's gonna do. Kikubwa macho mimi... Na tunasema tu, we hope itafikia watu. Yeah, we hope that it gets kikubwa, to people. Kikubwa macho, mimi naweza nikasema ni kwamba, mwisho wa siku kwamba nitamuunga Kodhe, vile vile nitamuunga Pionet. Kwa njia hii, serikali ni serikali yetu na sisi pia ni watoto wa serikali, sio? Kikubwa ambacho tunahitaji kufanya ni serikali ituambie vipi wa Kenya. Sisi tuna hela hii na hii na tunaomba kama Mkenya anaweza kujitokeza pia akaongeza yake, mwisho wa siku tutafanya kitu fulani na fulani. So serikali iseme kama ina milioni 10, wa Kenya tutatoa ngapi? Sababu najua Kenya tutatoa zaidi labda milioni 10. Maybe tutoe pia milioni 10 wa Kenya kwa mchango ifike milioni 20. Na hizo hela zionekane zinavyofanywa timu yunde, si timu ya kawaida, lakini timu yunde, timu rasmi, hata yunde timu Turkana. Watu wapewe kazi pale kwa ajili ya kusupply machakula, vitu kama vile. Watu mwisho wa siku bana, kutakuwa na kuna bara janga la njaa kama hilo ambalo linasumbua watu, na mwisho wa siku itakuwa na picha mbaya kwa nchi yetu ya Kenya. Mtazamaji, so kama mtazamaji unazungumza vipi? Sitaki mimi nizungumzie nionekane kama nina side pale popote, mimi nimesema tunachofikiria ni fikira zangu tu. Very simple, na chakome katika comment section ya Chita 254 na pia katika page ya 254 utakuwa na cheki comments zako top to top. Patricia, Wakenya wamekasirika nini? Saa zingine na feel tu Wakenya ukasirika tu bure. As in, wanapenda tu, wanapenda tu waonge. So, Wanjiko, I think she's called Wanjiko Buru. Mama Baha kwa Machachari. I think she was vacationing somewhere and shared a bikini picture on her Instagram. Na likuwa na kimono, but I think it was so either way by the way. It's a long... So unavaa uko na bikini. So Kenyans on social media were like, "Bona tembea uchi basi. She's showing too much." Yeah, she's exposing too much. And I just asked myself, "Kwani do we go to the beach with pajamas? I know. Or do I go the way I'm dressed like this? Is this how I go to, if I decide to go for a vacation, if this I'm gonna walk on the beach?" So I just feel sometimes wa Kenya tu wanachuki. They have love and they have too much hate. Nimesema mara tatu, si chuki na si chuki. Mama Baa, kama unaivyoitwa ile jina Mama Baa, ni jina la mama hilo. Ai. Na mama hafai kuonekana sio. Kwani what are you going to swim? Unataka kusema. Basi sikiza, sijamaliza tu ambacho nataka kukisema mimi, mnisikize kwanza. Mwisho wa siku kuna picha ambazo mbona tuwekee picha ambazo umepiga vijibikini, mbona usituwekee picha ambazo umevaa vizuri? Si yako na zote.
It is not her first time cooking. There is time for everything. Watu ambao ni waume wa watu ambao kuna watu waume wa watu wanafanya zile picha. You control yourself. Wewe na mume wako kama hawezi funga macho zake. Wewe na mume wako mtashika barabara mtakwenda huko. Kuna idea kenye iko kwa kichwa yako saa hii ni hiyo mentality mama bahani mama. So wewe unachukulia jueni. This is a role. This is a role she has on TV. Sikatai lakini mwisho wa siku even if she was a mother. Si kwani unataka aende picha kwa mama nini? Wewe utapiga picha uziki kwenye mtandao wa kijamii mtoto wako ajeone uchi wako. So, kwani ni wangapi? Even that hiyo si hiyo si. Alafu kizunguzungu msilete. Let me know. Let me tell you. It's not about kama ni mambo ya kizungu basi mbona tuko na pools Kenya? Why do we have beaches in Kenya? Then those beaches should be carried and taken back to those Thank you. Let me tell you, I'll go to the beach and I will slay. You're being hateful. You're being hateful. Sisi niko yetu mimi sina chuki mama Bahami sina chuki nayo kabisa. Naomba unielewe. Lakini mwisho wa siku kuna vijana kama sisi ambao tunapita katika mtandao wa kijamii. Picha inatokea. Ukiweka picha kama zile bwana unaharibu akili za vijana. Shauri yako. Hiyo tu ndio picha ambayo unaona inaharibu akili za vijana. Yeye hata ni afadhali. Wale wenye tunaonanga yenyewe amepiga anaonyesha eight and everything. Yeye hata ni miguu tu inaonekana huku. Kuna zile mapaja ile ni hatari. Mwisho siku ndio mnafaa kupiga vijinguo vinafika hapo, ushanielewa? Wewe mapaja faida. No. Utarudi huko miaka yako. Mwisho anaelewesha rembo. Mwisho siku mtasema, mwisho siku mtaniambia wewe tutarudi kule. Utarudi miaka 10 baadaye ama miaka 20 baadaye mkija kunitafuta kwa mtakao nililia mnaniambia. Hivi mbona generation ni potovu? Hivi mbona generation imesoma? We can't. Lakini inaanza vipi? Inaanza na nini kusema kwamba vitu tunavyofanya ni kizama ya kali. Let me say this. Najua tuko ni ajua. It's very simple. Wewe if you had a girlfriend today and you went with her to Mombasa, utambaya pajamas atapata pajamas. Atapata vijibikini, lakini sisi kapita katika mitandao ya kijamii na vijibikini. Ushanielewa? What does he know? Ushanielewa? Sijui kama mnanielewa. No. Sikatai watu kuvaa vile vijibikini. Tatizo ni kuiweka wazi kila mtu aone kitu ambacho ni watu wangapi wanaeka. Kwa katika bora usitumie mtandao wa kijamii kama sehemu ambayo utaweka vitu ambavyo vinaelimisha. Wewe ni superstar kama wewe. Acha nikwambie by the way, hiyo picha inanielimisha. Let me tell you inanielimisha. I know at least next time when I go to the beach, I know like how to pose, when you pose, I will know like and what appreciate yourself. Alafu I'm sure I'm appreciating my you're body. You're appreciating your body. I mean, such a bikini body is a lot of work. Yes. Really. So it's basically not about who I'm showing. It's about me. Me, yes. Bas kutengeneza bikini ya mama. Wewe acha tukafungia hapo. Wasifanye it feel amwezi slay. You go to the beach and slay. Nadhani huyo mmoja hapo huko kwa Instagram. Tutakuwa na dunia hii. Tutajitaji 2040 sijui tutakuwa na dunia hii. Tutakuwa na slay mama. Mwenyezi Mungu. Wako sahi by the way hata. Mwenyezi Mungu. I will say this. Did you see the president of Croatia? Have you seen that woman in a bikini? Yes. So please story. Wajua kikubwa macho nimejijua ni kwamba after this. Kikubwa macho tu nakifanya nimejua atufanye sababu tunafanya kama sisi lakini tunafanya sababu tunafanya kama wale. Oh god. Cheki mimi naona kidogo tupate tamalawaji tukirudi tuwe tunafahamisha mengi zaidi sio? Yeah. Mm-hmm. So mpenzi mtazamaji ambaye unatazama chicha sasa hivi keti kitako tulia kidogo kunywa maji tukikunywa maji tukirudi tutakuwa tunakufahamisha mengi zaidi usiende mbali.